Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kitiriri eneo bunge au eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wanamshikilia mwanaume anayeshukiwa kuwa mhusika katika wizi wa kimabavu. Maafisa hao wanawasaka watu wengine wawili waliotoroka baada ya polisi kufyatulia risasi magurudumu ya gari waliokuwemo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, Inviolata Lumati, maafisa wa polisi waliweza kumkamata mshukiwa huyo kufuatia usaidizi wa wakazi wa vijiji vya Karie na Kabuguri ambao walipiga ripoti usiku wa manane. Kufuatia kudorora kwa usalama katika eneo hilo, seneta wa Embu Alexander Mundigi amehimiza vitengo vya usalama kaunti hiyo kuimarisha usalama. Kama usiku wa kitu kama saa sita, nisikia tu kama nduru inalia pa pa pa. Lakini mimi nikashindwa. Sili mwanaume. Mwanamke asiamuka saa hiyo. Mimi nikatoka tu bio. Hata nilikuwa na vitu vingine nilikuwa nafunga hapa. Nikakuja paka Karie. Juu ndio mama yangu. Na mimi nimeanjeriwa tangu uko 1980 mpaka sasa. Tukiwa nyumba 10. Sijawa na kitu, sijakuwa nini. Hata kama ningeenda guni niangalie nione nini, hiyo ni maisha yangu ningeyasababisha, lakini mimi naangalia maisha ya wanawa wengine. Wale wana kitu. Ningeomba serikali katujengee police post moja hapa katikati, sababu ya hapa kumeongezeka wizi na hata hizi mambazi zinauzwa bila mpangilio ile wanasema kwa serikali bado hawaitimizi, sababu tunakutanga asubuhi wamefungua, sasa hapa wamefungua saa 8 wamefungua, jioni wamefungua, na hata jioni na hata usiku. Kwa hivyo tungeomba serikali injenge police post hapa karibu, ndio sababu hata hiyo mambo ya masaa iangaliwe vizuri. Tungeomba every location we and chief awe na askari ambaye wale wamefunzwa vizuri, ndio ikitokea kitu kwa vinjinji ndio askari awa naenda na chief awa akienda na askari wake na kukamata wale watu kwa haraka kuliko kungojea mpaka siku ile hiyo mambo itafanywa investigation. Hiyo inaweza kusaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa hii kipindi ya miaka 5.